Azimio ilishinda kura kwa counties 36. Kenya kwisha kashinda kwa counties 11 peke yake. Tulele mzuri. Hiyo ni ukweli mtupu ambayo iko ndani ya saba. Tulele mzuri. Hiyo ni ukweli vile wakati walipiga kura. Bwana Ruto alisema hello, ati Samas ufunguliwa wakati wote walikuwa wanapiga kura, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kujumlisha kura yote, Samas ilikuwa imefunguliwa. Hata katika mahakama kuu Samas ilikuwa imefunguliwa. Hiyo ni uongo mtupu. Uongo mtupu, Bwana Ruto. Bwana Ruto, you need to know. And I'm telling you here, without fear of contradiction, that the servers were not opened. So Mr. Ruto, please know that servers have not been opened. And we challenge you now to let the servers be opened. And let the servers be audited and audited by a reputable international company. And I can assure you, it will show that you lost the election by over 2.1 million votes. Kama wewe unajua kama ulishinda, unaogopa nini? Kama ulishinda, unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Open the saba. Open the saba.